Oh my god. Mtukufu. Nabii Mtukufu. Ijue jina lako halisi nani? Jina langu halisi Mtukufu Hamza Muhammad. Oh my god. Who is kidding on in? Kaondoka Wasafi na Messi kaondoka Barcelona. Sasa nao nasubiri ni kuondoka kweli. Ah, mimi bado niko nipo kwanza. Ondoka boya wewe. Juma msometa boya 7. Mwalimu nauma kongosho. Wewe ndio unataka kuona.